Bwana akae nanyi. Napenda kuwakaribisha katika ibada yetu ya siku ya leo. Mkiwa manyumbani, basi natamani sana tuweze kushirikiana kwa ujumbe huu wa asubuhi ya leo, ili Mungu akiwa mahali hapo aweze kuinua mioyo yenu, aweze kuinua maisha yenu. Basi natuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu ishie na utawalaye milele, napenda tukushukuru sana majira haya na wakati kama huu mwema ambao umetukirimia. Asante Bwana kwa ajili ya asubuhi hii njema ambayo umetupa. Asante kwa ajili ya siku hii. Asante kwa umbali huu ambao umetuleta. Bwana, tumemaliza nusu ya mwaka. Tumeingia nusu ya kumalizia mwaka huu wa 2020. Tumeona neema yako ya Bwana ikiwa pamoja nasi. Sasa tuachilia maisha yetu na mioyo yetu Bwana mikononi mwako. Ukatuhudumie e Bwana tukiwa manyumbani mwetu. Nitumie mimi e Bwana kama chombo, Roho wako Mtakatifu akinena nami na nene na sisi sote kwa Kristo Bwana wetu. Jumapili iliyopita, basi Mungu alitusaidia tukaweza kunena maneno ambayo ni ya kujaribu kupata uwezo wa kuweza kumshinda Ibilisi mwovu Shetani. Na tulisoma maandiko katika Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 8 na wa 9, na maandiko yakituambia kwamba Shetani yeye ni kama simba. Na tukaambiwa na maandiko ya kwamba ni kama simba agurumaye. Lakini tujue ya kwamba yeye si simba, lakini ni kama simba. Sasa huyu Ibilisi naye kama simba, wakati mwingine anapoguruma, basi unaweza kukuta kwamba watu wengine wanatoka katika ule ulinzi wa Mungu, wanatoka katika ule mikono ya Mungu, basi wanatoka nje ya ule ukingo. Na unakuta kwamba wanapotoka hivyo, basi unakuta Shetani anawashambulia. Na ndiposa unakuta maandiko yanasema kwa Ayubu, Shetani akamwambia Ayubu, kwa sababu huyu Bwana umemzunguka, umemprotect. Sasa ndiposa unakuta kwamba haoni mabaya. Lakini ukiondoa ulingo, basi unakuta kwamba mambo mengi yataharibika. Asubuhi ya leo napenda nizungumze nanyi nikisema kwamba simba anapoguruma, ama huyo Shetani anapoguruma kama simba, napenda tuangalie ni mambo gani ambayo yanaweza kutusaidia, basi tukaweza kupata ukingo wa kuendelea kutusaidia ili tubaki tukiwa salama. Nimeangalia maandiko katika Mambo ya Nyakati mlango wa 2 mstari ule wa 20, na nitasoma mstari wa 20 hadi 22, na nitaruka niende mstari wa 27, wa 5 na 7 na 30, alafu tuone vile maandiko yatakavyotufundisha. Kwa sababu ya muda, ukipata nafasi utasoma mlango wote huo. Maandiko haya yanasema hivi katika Mambo ya Nyakati wa 2 mlango wa 20 mstari ule wa 20. Biblia inasema wakakaa asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Na walipokuwa wakitoka, Yoshafat akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu yenu ndiye mtakayemthibiti, waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Na naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Na walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Maabu na wa milima Sheli. Mstari wa 25 unasema hivi, anaendelea kusema, nao Yoshafati na watu wake walipokuja kuchukua nyara zao, wakaona kati yao wingi wa mali na mavazi na johari za thamani walivyovulia, zaidi kuliko wawezavyo kuchukua. Wakawa siku tatu katika kuteka nyara, maana zilikuwa nyingi sana. Mstari wa 30 unasema, basi ukatulia ufalme wake Yoshafati
kwa sababu Mungu wake alistarehesha pande zote. Na pia tukiangalia maandiko ya katika Matendo ya Mitume mlango ule wa 16, napenda nizungumze pia juu ya mambo haya yakifuatana na haya ambayo nimesoma katika Matendo ya Mitume mlango wa 16 mstari wa 25 ukisema hivi: lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumuimbia nyimbo za kusifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakatokea tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika. Na mara hivyo milango ikafunguka, vifungo vyao vyote vikalegezwa. Lile ambalo nataka kusema ni kwamba sifa na kuabudu ni silaha moja ya kuweza kuzima mipango yote ya mwovu shetani. Yule ambaye anayeguruma kama simba, sisi kumshinda kwetu ni kwamba tuwe na sifa na kumwabudu Mungu. Yoshefasi na kikundi chake walipotaka kwenda kwa vita, kwenda kupigana na maadui, Yoshefasi aliwatayarisha hao. Akawaambia ya kwamba tutayarishe kwaya ya kututangulia. Na ndiposa maandiko yanasema ya kwamba walipoenda na sifa, basi watu hawa walipata ushindi. Ndugu zangu, tunapokaa tujue kwamba huyu ibilisi anayeguruma kama simba hatazamii kwamba tukaweze kutenda mema. Tunapomshuhudia Kristo, tunapompenda Kristo, tunapomwimbia Kristo, tunapomtolea Kristo, tunapotoa mili yetu kama dhabihu, tujue ya kwamba tunaenda kinyume cha ule mpango ambao shetani aliona. Na ndiposa mara nyingi anaguruma akitamani sana kuweza kutuondoa katika uwepo wa Mungu. Na Biblia inasema, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye atashtaki mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Huyu anayeguruma kama simba, tunaambia kwamba atatushitaki kwa Mungu usiku na mchana. Kwa hivyo hatuwezi kuepuka mashtaka. Hatuwezi kuepuka huyu shetani kutushitaki, atatushitaki. Lakini lile la kujiuliza ni kwamba lile nitakalo shitakio nalo litakuwa ni la kweli ama litakuwa ni la uongo. Yoshefati na kikundi chake wao walitoka na kwaya wakiimba sifa na kumwabudu Mungu. Na Biblia inasema kwamba hao wakapata ushindi. Ndugu zetu Paulo na Sila walipowekwa gerezani na usiku wa manane. Na tunajua kwamba mara nyingi usiku wa manane huwa ndio wakati ambapo pengine kumekuwa na utulivu fulani. Huwa wakati mwingine pengine roho zetu haziko active. Mili yetu haiko active. Wakati mwingine unakuta kwamba wakati kama huo watu wanapumzika. Na ndugu zetu hao Paulo na Sila, badala ya kipindi hicho kuwa na huzuni na kukata tamaa kwa sababu wamewekwa gerezani, hawa ndio walichochewa na Roho wa Mungu. Na mara nyingi tunajua kwamba usiku wa manane, hata wakati ambapo mtu amekuwa na kesha, ikifika usiku wa manane, wakati mwingine unakuta ya kwamba hata kama ni uimbaji watu wameanza kufifia, maana mili imechoka. Paulo na Sila naambia na maandiko ya kwamba usiku wa manane wao badala ya kuwa ni usiku wa kutulivu, usiku wa kulala, usiku wa mili imechoka, wao tunaambia kwamba ndipo walipofungua kinywa. Walifungua kinywa wakawa na sifa. Maana nimesema ya kwamba sifa ni moja ya silaha ya kumshinda ibilisi. Majeofe Shepard na timu yake na kwaya walishinda maadui zao kwa sifa. Kwa hivyo huyu kama simba anapoguruma, tujue ya kwamba silaha ni sifa na kumwabudu Mungu. Haya tunapojazwa ndani yetu, basi unakuta kwamba tunapata ushindi.
Sifa na kuimba tunaona kumbe ni kifungu cha baraka. Ni njia ya kumshinda shetani. Ni silaha moja ya kuendelea kumshinda huyo muovu shetani. Maana ukiangalia pale Jehoshaphat mstari ule wa 25 unasema hivi. Tunasoma maandiko yakisema nao Jehoshaphat na watu wake walipokuja kuchukua nyaraka zao wakaona kati yao wingi wa mali na mavazi na johari za thamani walivyojivulia zaidi kuliko walivyo kuchukua. Wakawa siku tatu katika kuteka nyara. Hata siku ya nne wakakusanya katika bonde la Baraka, maana ndipo walipombariki Bwana. Kwa hiyo jina lake mahali pale pakaitwa bonde la Baraka hata leo. Tunaambiwa Jehoshaphat walipofika mahali pale katika mlima, walipoangalia walishangaa kuona vyombo vimeachwa hapo, silaha zimeachwa hapo, vyakula vimeachwa hapo, kwa sababu watu hawa, kundi lote hilo, tayari wamekufa. Walianza kupigana wao kwa wao. Na kitu ambacho kilisababisha hawa wapigane ni kwa sababu ya sifa na kumwabudu Mungu. Kwa hivyo tunapotoa sifa na kumwabudu Mungu, basi unakuta ya kwamba mara kwa mara tunapata ushindi. Wakati mwingine hata kama pengine huwezi kuomba sana, lakini unapokuwa mtu wa sifa na kumwabudu Mungu, pengine katika hali ya kuimba, basi unakuta kwamba unapata nguvu za kiroho na unapata nguvu za kuweza kumshinda huyu mwovu shetani. Ndugu zangu, hata kama shetani ataguruma kama simba, lakini tunaye Mungu ambaye anaweza kutupigania. Tunaye Mungu ambaye anaweza kutupa ushindi. Maana mara kwa mara tunasema ya kwamba mtu anapobatizwa tunasema kwamba huyu amepewa uwezo na nguvu na amepewa silaha za kumpinga na za kuweza kupigana na dunia, shetani na dhambi. Kwa hiyo tunapokaa na huyu Mungu, ndugu zangu, tunapewa silaha. Na Mungu wetu huyu hutupigania, hutulinda, hutuweka mikononi mwake, hututetea na huendelea kutupa nguvu tunapoendelea kuwa na sifa. Kwa hivyo tusiogope wakati ambapo huyu mwovu ameendelea kuguruma. Ataguruma, lakini lile ambalo nataka kumsifu Mungu ni kwa sababu yeye anasema ya kwamba hata akiguruma tuna uwezo na nguvu ya kuweza kumshinda huyu mwovu shetani. Ni mradi asigurume akaingia ndani. Maana angalia Paulo na Sila, jela na kifungo hakikuingia ndani kikawazuia kumsifu Mungu. Hawakupokea jela kama mahali ambapo ni pa kuleta kizuizi kati yake na Mungu. Lakini wao walikuwa na sababu tosha. Wamechubuliwa, wamepigwa, wameteswa, lakini wakawa na fursa ya kuweza kumsifu Mungu. Wakawa na fursa ya kuweza kumwabudu Mungu. Na maandiko yanasema ya kwamba walipomwabudu Mungu, walipomsifu Mungu, ile minyororo yote iliyokuwa imewafunga haikufunguliwa na mwanadamu, bali ilifunguliwa na sifa na kumwabudu Mungu. Kwa hivyo shetani tunapigana naye katika hali hiyo. Hatupigani kwa damu, hatupigani kwa nyama. Ndio majeshi wanaambia kwamba wanapoenda mpakani, wanapofanya nini, wao hupigana kutumia silaha. Lakini tunaambia sisi silaha yetu si damu na nyama, bali tunaambia kwamba ni sifa na kumwabudu Mungu. Naona kwamba hii ikiwa silaha kubwa ya kuweza kutusaidia katika hali ya kumshinda huyu mwovu. Kuna wengine hata huu mgurumo wa corona, kuna wengine wanatoka wanasema kama kuna Mungu, mbona tufe na corona? Maana hawasomi maandiko, hawasimami na maandiko. Shetani ameguruma kwa corona, wanatoka. Wengine wanakosa tumaini, wengine wamekufa moyo, wengine kwa sababu ya mali zao
Wengine kwa sababu pengine biashara zao haziendi vizuri, wanatoka. Wengine pengine kwa sababu ya kazi hawapandishwi cheo, wanatoka. Ndugu zangu, hatutazuia shetani kuguruma. Ataguruma. Tena ataguruma kwa vishindo. Lakini lile ambalo Mungu anatamani ni kwamba usitoke katika ulingo ule. Usitoke katika mikono ya Mungu. Kwa hivyo nataka niwatie moyo ndugu zangu kwamba tuendelee kumsifu Mungu. Haijalishi kipindi kama hiki kigumu. Haijalishi ya kwamba tumekuwa mbali na kanisa jengo. Lakini huu ushirika wetu na familia zetu, huu ushirika wetu wa nyumbani, hebu tuinue. Hebu tufanye tuwe na sababu ya kumuinua Mungu, ya kumsifu Mungu. Na Mungu atatujengia ulinzi huu. Korona iko, lakini Mungu atatulinda. Kansa ziko, lakini Mungu atatupigania. Pressure na mambo mengine, na magonjwa mengine mengi. Na hata kama shetani atainuka, lakini unapojificha mikononi mwa Mungu, basi unakuta kwamba ndugu zangu tunapata nguvu. Nataka nikuombee ukiwa hapo nyumbani kwamba huyu Mungu wa neema zote, huyu Mungu wa faraja zote, hata kama shetani ameguruma ukaachishwa kazi, Mungu huyu anasema ya kwamba basi vita vyetu ndi hivyo. Wende ikawa pengine biashara yako imeenda chini, simba huyo shetani ameguruma kama simba, lakini ujue ya kwamba Bwana anasema hebu inuka ukamsifu. Naomba Jumapili hii ya leo iwe tofauti na Jumapili zingine katika familia yako. Hebu hiyo ni Jumapili mtoke mkimsifu Mungu. Msiangalie yale mabaya pengine yametendeka. Msiangalie ile sauti ya shetani aliyeguruma kama simba. Pengine mkapatwa na maafa, pengine mkapatwa na magonjwa, pengine mkapungukiwa na hiki na kingine. Hebu leo fanya sahau yale yote. Sahau mikasa ile yote iliyofanyika. Maana wengine biashara zao zimechomeka kama Kikomba, wengine wamechomekiwa na nini. Wende kawa ni mmoja miongoni mwa wale. Ama mengine mabaya mabaya, mikosi. Hebu Mungu akuinue. Hebu msifu Mungu kana kwamba huta msifu tena. Msifu Mungu kwa moyo na Mungu atateremsha neema zake. Mwaka huu, taka nikuhakishia kwa nikutabirie, utakuwa ni mwaka wako wa kuona ushindi wa Mungu. Mradi uinuke na sifa na utukufu, na Mungu atakupigania. Na tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, napenda nikushukuru sana kwa ajili ya neno lako asubuhi ya leo. Ewe Mungu, falme wa falme na Bwana wa mabwana, unayetujua tunayapitia. Naomba kwa ajili ya mama yule, naomba kwa ajili ya baba yule, naomba kwa ajili ya watoto wao, naomba kwa ajili ya familia ya Mungu. Baba yetu wa mbinguni, shuka ukawahudumie. Achilia Roho wako Mtakatifu Mungu. Sasa Bwana, fungua vinywa vyao wakaingie katika sifa, ili baada ya mahubiri haya Bwana, hebu uwafanyie nafasi ya kutoka kwa sifa, wa kuabudu, wa kusifu, wa kushukuru, wa kuinue. Na Roho wako Mtakatifu Bwana akaweze kuwahudumia. Alivyowahudumia Josephat, alivyowahudumia Paulo na Sila, vifungo vikafunguka. Naomba kwamba hata vifungo vyako mchana wa leo vikaweze kufunguka katika jina la Yesu. Naachilia uwezo wa Roho Mtakatifu ili Mungu ukaende kuhudumia watoto wako. Wabariki na ukaende kuwainua kwa utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuomba. Mungu awahudumie, Mungu awabariki mkiwa manyumbani. Napenda nilete tu matangazo ya shukrani. Ndugu zangu na dada zangu, mko mbali manyumbani, lakini nasikia tu moyoni mwangu kwamba niwashukuru. Kwa nini? Kwanza kwa sababu hata mnapokaa nyumbani bado mnasikia tu ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Mkiendelea kumusifu Mungu, mkiendelea kumpenda Mungu. Na haya tunayaona hata kwa matendo yenu. Sifa zenu mnazozifanya, ibada mnayofanya nyumbani. Tunashukuru Mungu kwa sababu tunapoona kwa paybill yetu, tunaona mkileta changizo zenu, naona mkileta sadaka zenu, naona mkileta fungu lenu, naona mkileta mambo mengi. Mungu wa mbinguni awabariki na aweze kuwainua. Na nikiwakumbusha tu, paybill namba yetu ni 766729. Hapo unaweza kumhudumia Mungu na hali hiyo. Nataka niombe kwa ajili ya matoleo yenu. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu,
Watoto wako sasa e Bwana wanatamani kukutolea. Ewe Mungu ukapokee mioyo hiyo, ukapokee sadaka zao, ukapokee fungu lao, ukapokee mchango yao, ili Mungu inapoletwa e Bwana kwa ghala yako ikaweze kuwa ni sadaka na mali ya kukutumikia. Wabariki e Bwana, haijalishi kwamba tumepita katika kipindi kigumu cha miezi mitatu na tukiwa mbali na jengo la kanisa, lakini Bwana unaendelea kutuhudumia. Sasa naomba kwa ajili ya neema yako Mungu, ukaendelee Bwana kuachilia watoto wako, ukaonemeshe, ukawatoe katika vifungo wanapokusifu, wanapokuabudu. Na sasa amani ya Mungu ile ipitayo fahamu zote, basi ipate kutulinda katika mioyo yetu na nia zetu, katika hali ya kumjua na kumpenda Mungu na mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu. Baraka Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, naomba iwahudumie, naomba iwabariki, naomba iwe nanyi sasa hata na milele. Mungu akawainue na akawainue.